katika ofisi ya BMU. Mimi kwa jina naitwa Amini Modesi, ni mwenyekiti wa BMU katika ofisi hii. Na shughuli zangu binafsi ambazo nazifanya kama mfanyabiashara wa samaki na vilevile ni mvuvi mwenda ziwani. Kupitia katika usalama wa kuandaa wavuvi pale anapopata taarifa ambayo inakuwa si nzuri katika vyombo vilivyoko majini. Kupitia hali ya hewa, nikipokea taarifa za hali ya hewa, lazima wavuvi nawajulisha kwamba leo kuna hali mbaya, mtaki kwenda ziwani. Kwa maana hiyo, kupitia kauli mbiu kama hii, napiga kauli mbiu kuhakikisha watu wote wasiende ziwani kufuatana na taarifa ndio ipata ya hali ya hewa. Baada ya pale, nahakikisha kwamba kila boti inapokwenda ziwani kuhakikisha kwamba ina maboya ya kuendea ziwani kama usalama wa yeye. Na vile vile nakagua chombo. Chombo kile nahakikisha kwamba kina usalama wa kufaa kwenda ziwani. Baada ya pale ndio shughuli zangu za kusimamia usalama na mali zao. Na vile vile nahakikisha kwamba upa taarifa za habari na nilipozipata nizifikishe kwa wavuvi rasmi kama nilivyozipokea. Kama kuna mabadiliko, natumia kauli mbiu hii kuambia kwamba taarifa nilizotoa muda fulani sasa hizi zimebadilika. Ilikuwa ninatoa taarifa hali nzuri, sasa hii imekuwa ni hali tofauti. Natumia kauli mbiu hii kwamba taarifa nilizotoa mapema zimebadilika. Kwa hiyo sasa hivi kupitia taarifa iliyopo ziwa si rafiki. Natakiwa leo muahirishe kwenda ziwani.